Muungano, Umoja wa Afrika pamoja na shirika la vituo vya udhibiti wa magonjwa barani Afrika wametangaza kuanza mazungumzo na mataifa zaidi yanayotengeneza chanjo ili kudhibiti uwezekano wa uhaba wa chanjo. Hakikisho hilo limejiri huku hatihati ikiendelea kugubika utoaji wa chanjo kutokana na kuchelewa kwa shehena ya pili ya chanjo za AstraZeneca. Na mkazo Gunga na arifu zaidi. Kufikia mwisho wa mwezi huu wa Aprili, shirika la kudhibiti magonjwa barani Afrika lilikuwa limelenga kuchanja watu milioni 90 kote barani. Ila kwa upungufu wa chanjo unaoshuhudiwa kote ulimwenguni, huku mataifa mengine yanayotengeneza chanjo yakisitisha kutoa chanjo zao, sasa ni watu milioni 36 pekee ambao wamechanjwa barani Afrika. In a good vaccination program, predictability of availability of vaccines is very, very important, so that you know when and how to use your first doses and how to counsel people that have received their first doses to come in and get their second dose. Hiyo sintofahamu masumbu yake yameikumba Kenya sihaba, taifa likiwa alijabainisha tarehe ya ujio wa shehena ya pili ya chanjo ya AstraZeneca kutoka taasisi ya Serum huko nchini India. Hata hivyo, naibu mkurugenzi wa shirika la Afrika CDC, Daktari Ahmed Ogwell, amesema kwamba tayari mazungumzo ya kupata chanjo aina nyingine yameanza, hususan ikiwa shirika la COVAX na peana 20% pekee ya chanjo, ilhali lengo ni kufikia 60% ya watu waliochanjwa barani Afrika. Tuko kwenye mazungumzo ya kina sana na watengenezaji wa chanjo karibu 6 ili chanjo zile zipate kuja Afrika kwa haraka, ndio tu tuweze kufika kiwango cha 60% vile ilikuwa tumepanga, na tunaamini kuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu hata kama itakuwa hatujafika milioni 750 itakuwa tumepata kiwango kizuri sana. Mazungumzo hayo yanafanyika hususa na taifa la Afrika Kusini ili kupata chanjo ya Johnson and Johnson, shirika la Afrika CDC likilenga kupata dozi milioni 400 katika kipindi cha mwisho wa mwaka huu na mwaka ujao. Mazungumzo hayo yakilenga bei ya chini zaidi. Ila kuna kizungumkuti hapa. Je, ambao wameshapokea chanjo ya AstraZeneca wataweza kupokea dozi ya pili kutoka kwa chanjo nyingine? Kwanza sisi kama Afrika CDC tunasema tunatoa maoni yetu kuhusiana na utafiti. Na kwa sasa hakuna utafiti ambao tumeuona na tumeufanya kuhusu kuchanganya chanjo ya kutoka kampuni hii na chanjo ya kutoka kampuni ile nyingine. Johnson wakae na Johnson and Johnson yao. Waliopata AstraZeneca, kuweni wapole, muda utakuja, shehena ya pili itaingia na utapata chanjo yako ya pili. Daktari Ahmed Ogwell akisisitiza kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, kwani dozi ya kwanza hutoa 60% ya kinga mwilini dhidi ya virusi vya corona. Kazugunga, Runinga ya Citizen.